Niambia na kile umeitana mkutano. Oh, sasa niko asema. Ukanye ule pipi yako. Ha? Wewe mkanye. Wewe sasa unajua ni mama yako anaita pipi. Oh, ule ndiye mama gule. Eh, ule ni mama yako wewe na nakwambia atakupia. Niko asema ni sitagu. Ule ni mama gule. Ni ule ndiye ule mama yako si mwingine. Haya mzee, unajua kuchagua lakini kelele hakuna. Wacha maneno unamani pale. Na huyu ni nani yako hapa? Huyu ni sistagu huyo, anti yako. Hai, anti sistagu. Oh, sistagu. Sasa ule na yeye mama ndiye mama yangu. Ni huyo, si unaona ninjaku kuchagua kitu mzuri eh? Taste. Hai. Na anatuliaga ama ni kelele tu naonaga tu huku. Huyo huyo tu, hakuna mwingine utapata. Huyo. Huyo ule. Basi mkanye mwambie nichemchie maziwa hata kama ni kunyonya ikue asiachemchemchema ni mfanyie karate. Nitamwambia chemchemchemchemchia changanya hapo ikue kitu kama yoko. Si ndio? Unaonaje? Si kafi kofiti? Hapo tumeongea. Eh, nafikiria hivyo lakini naona kama nitahama huku. Ndio hame wewe wapi? Na huku ndio kwetu na ni kwangu. Sasa lakini yako sawa yeye, yako sawa. Unajua kuchagua. Hiyo ni kitu. Unachagua mawe. Hako sawa. Unachagua mweupe. Eh?